Katika utumishi wangu wa kuwatumikia wananchi kama mkuu wa wilaya, tumekuwa tukitatua migogoro mingi sana ya misikiti. Na ukitafakari migogoro hiyo katika maeneo mbalimbali, unaweza kuona tu tuna gap ama tulikuwa tuna pengo la elimu ya uongozi na utawala. Yaani wakati mwingine unaweza kuwasikiliza ndugu zako Waislamu, anatoa hoja huyu, akitoa hoja huyu, ukizipima unaona tu ni kwa sababu ya kukosekana kwa maarifa ya uongozi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Nina imani kwamba baada ya miaka kadhaa kupita, athari kubwa itajitokeza ya kuwa na wanataaluma wa dini wanaosimamia masuala ya dini kwa taaluma inayoeleweka. Ni kitu kikubwa sana. Ndugu zangu, kusimamia watu kunahitaji weledi, na jambo hili BAKWATA wamelibaini. Sasa linawaunganisha Waislamu, viongozi na wasio viongozi katika taasisi za umma, taasisi za dini, ili kuweza kuwa na taasisi imara zaidi ambazo watu wake wanaozisimamia watakuwa na maarifa ya kutosha. Mie kwa taaluma yangu ni mwalimu. Nimepitia haraka sana kozi ninazozisoma. Tungeweza kuziita tailor-made programs. Ni kozi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya watu maalum kwa mahitaji maalum kwa kipindi kifupi. Lakini pia ninavyoziona, pamoja na kwamba sijasoma ndani yake, lakini ni kozi zinazowalenga watu wazima wanaoweza kuzisoma kwa wepesi pamoja na majukumu yao. Ndio maana unaona watu wazima hapa wenye familia zao wameweza kuzisoma kozi hizi kwa wepesi na leo wana graduate. Hongereni sana ndugu zangu katika imani. Hongereni sana. Wakati mwingine nazungumza kama kiongozi, lakini wakati mwingine nazungumza kama Muislamu. Na ninapozungumza kama Muislamu, ningeomba BAKWATA ujumbe mzito sana ufike kwa Mufti. Sisi tulio ndani ya mfumo wa utawala tunaona bado BAKWATA ina kazi kubwa ya kufanya. Yako mambo mengi, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni namna ya kutengeneza mfumo thabiti wa kufika mpaka ngazi ya chini wa wasimamizi wa taasisi zetu na masuala ya dini kwenye ngazi ya chini kabisa, kuwa na mfumo thabiti wa usimamizi na upatikanaji wa rasilimali za Waislamu. Sio kama ninaeleweka vizuri hapo. Sisi tunaumia tunapoona rasilimali hazipo kwa waumini. Utakuta tukishajenga msikiti na kiwanja chetu labda cha mita 10 kwa 15 tumeridhika. Naomba nitoe wito. Dunia tunayokwenda nayo, sisi baada ya kuondoka, umma tunaouacha watashindwa mahali pa kujenga shule, watashindwa mahali pa kujenga misikiti, watashindwa mahali pa kujenga zahanati, watashindwa mahali pa kujenga taasisi mbalimbali, kwa sababu hatuweki mkazo kwenye kumiliki ardhi. Angalieni ndugu zangu, mkitembea huko barabarani, mnaona makilomita kwa makilomita, maili kwa maili, hekta kwa hekta. Unatembea kwa gari, unakutana na fensi mpaka unachoka kuangalia, hujafika mwisho. Sisi tumelogwa na nani? Nikitoa mfano kwenye mkoa wa Tabora, tuna maeneo mengi sana, mapori kwa mapori. Yapo tu yanahitaji wanunuzi.
ekari moja shilingi 100,000 au shilingi 50,000. Sisi tunapita, tuna waachaji Waislamu ambao ndo kwanza wanazaliwa. Watakuja kujivunia nini hapa duniani? Nimpongeze sana Sheikh wa Kaliua, niko naye kule, na ukifika utakuta anajitahidi kuhakikisha kwamba kuna maeneo yanayomilikiwa na Waislamu. Yapo, sijajua maeneo mengine yapo, na pia maeneo mengine nimeona mfano pale umetajwa, lakini kwa wingi wetu, kwa uwezo wetu, kwa akili zetu, tunaweza tukafanya vitu vikubwa kabisa na vikaonekana zaidi ambavyo tunavifanya. Najua, na mimi ni mfuatiliaji sana wa maelekezo ya Mufti. Jambo hili linamuumiza sana, na mara nyingi amekuwa akilitolea maelekezo. Kwa hivyo tumsikilize vizuri na tujikite kwenye maelekezo anayoyatoa. Yeye atakuwepo, atapita, na sisi tutapita. Utafika wakati hatutakuwa na mahali pa kuwekeza kwa ajili ya rasilimali za Waislamu. Hakuna kinachotuzuia, ni utashi. Basi, tashi. Kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya, nimewaambia mara nyingi, na leo nipo Tabora, wilaya ya Kaliua, naendelea kusema, tujitahidi sana kuchukua maeneo kwa ajili ya ujenzi wa rasilimali za Waislamu. Tununue maeneo hata kama hatuna uwezo wa kuyajenga. Taasisi zote zenye kujihakikishia uwepo wake zinamiliki ardhi. Tofauti na sisi, utakuta hapa kijumba kimekaa hapa nyumba katikati msikiti, hata njia ya kwenda kuchukua udhu haipatikani. Shida iko wapi? Maeneo yapo. Tusiridhike tu kwa kujenga misikiti na madrasa, twende mbele zaidi. Basi huo ndio ulikuwa ujumbe kutoka kwangu mimi kama Muislamu. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.